sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa Jumatano. Tukianza na gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Habari ya kwanza ni kwamba De Gea kuendelea kuaminiwa Man United. Ni kwamba kipa Manchester United De Gea anabaki pale pale Man United. Dula atamba hakuna na mzidi. Huyu ni mpiga ndondi kutoka hapa Tanzania. Yanga ya nasa kiungo mbadala wa Morrison. Ni kwamba klabu ya Yanga imepata mbadala wa Morrison. Sasa tusubiri tuone. Dude ahidi mabao Azam. Hii ni baada ya kutua katika klabu ya Azam. Vitali O kunogesha wiki ya kibingwa. Hii ni kuelekea katika siku ya Simba Day. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo, unakutana kwamba De Gea nitabaki namba moja United. Ni kwamba De Gea anaendelea kubaki pale pale Man United. Hasa Simba Vitali O vitani Simba Day. Ni kwamba siku ya Simba Day kutakuwa kuna mechi kati ya Simba na Vitali O. Kocha mpya Yanga mzigoni kimya kimya. Ni mlundi Serekaze, wachezaji kwa magiwa dozi ya kutosha. Sasa kutambulishwa ni kwamba kocha wa Yanga amefika pale kimya kimya na ameshaanza kazi rasmi. Tusubiri kuona utambulisho. Hasa ukija kwenye zako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, unakutana kwamba tetesi za mastaa majuu ukurasa wa 5. Juventus yaanza harakati za kumuuza Cristiano Ronaldo. Ni kwamba wenda Juventus wakamuuza mchezaji wao Cristiano Ronaldo. Ni peni dili Wenga daiwa kutaka kuinoa Uholanzi. Ni kwamba kocha wa zamani wa Arsenal anataka kuinoa timu ya taifa ya Uholanzi. Ukija kwenye gazeta lako pendwa kabisa la Jiji, unakutana kwamba Inche Lukaku amekuwa mtu mbaya. Hii ni habari kutoka nini kule England. Tonombe kisinda faster tizi da. Ni kwamba wachezaji ambao wameshatua Yanga wameanza mazoezi rasmi pale katika klabu ya Jangwani. Aubameyang akubali kubaki Arsenal. Ni kwamba mchezaji wa Arsenal huyu ataendelea kubaki pale pale Arsenal. Wakati unaweza kupendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, unakutana macheni utani pale kuna picha ya Morrison. Bwalya Morrison moto wake Simba. Ni kwamba combination ya Bwalya na Morrison inatisha kweli kweli. Wakati ya sehemu za chini hapo naambia Simba Day Jumamosi Agosti 22 ni Simba vs Vitali O Taifa. Show ya kiduku Dula Mbabe. Hii ni habari kuhusiana na masuala mazima ya ndondi. Twisila nimewasikia na kuja. Muangola wa Yanga atema cheche mapema. Ni kwamba Muangola ambaye ametoa Yanga ametanguliza cheche mapema kabisa. Wakili ishu ya Morrison Yanga ipo wazi. Wawa amkosha Mo Dewiji. Hizi ni habari kutoka gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti. Wakati tukimaliza na gazeti lako pendwa kabisa la Champion, unakutana na Bwalya aanza na rekodi 5 Simba. Yanga Sport Club yashusha kocha saa 7 mchana. Hii ni habari kutoka Jangwani pale. Ndani ya saa 48 Yanga yaipindua Simba. Yashusha striker wa hatari raia wa Angola. Yapanga kikosi hatari 8 wapya. Hii ni habari kuhusiana na usajili ambao klabu ya Yanga inaenda kufanya. Wakati kushuka sehemu za chini unakutana Machama kwa huyo Bwalya subirini tu. Hii ni habari kuhusiana na klabu ya Simba. Zahela Twisila ni zaidi ya Morrison. Ni kwamba mchezaji ambaye ametua pale Jangwani, unaambiwa Zahela anasema kwamba huyu mchezaji ni zaidi ya Morrison. Morrison amfunika Bwalya Simba. Ni katika masuala mazima ya mazoezi ya klabu ya Simba. Kwa leo tunaishia hapo. Tunaomba usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante na karibu tena.